sana. Jamani wanahabari, kwanza habarini za mchana. Tunashukuru kwanza kwa uvumilivu wenu. Nia na mazumuni imetuleta hapa kitu kimoja tu. Wingi wa wasanii hawa mashabiki kindakindaki wa Simba, wao kuwepo kwao hapa ni neno moja tu. Kuhakikisha kwanza tunamwambia mwana Simba kokote alipo kujitokeza siku ya Jumapili saa 4 kamili usiku. Saa 4 kamili usiku tunakwenda kuandika historia katika taifa hili. Hao ukiangalia wako manguli wa bongo flavor, manguli wa bongo movie, manguli wa comedian, lakini wakiongozana na ma DJ manguli wa taifa hili. Hao wote wana imani moja tu, kuleta furaha na kuliwakilisha Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Sisi ndio pekee tunawakilisha. Hatuna mwingine yoyote. Hapa si Azam, si Yanga, si Mtibwa, si Manugo, sijui na watu gani. Wote tunataka tuwe na kitu hichi kimoja kuiombea Simba Sports Club, mabingwa pekee wanaotuwakilisha sasa ndani ya nchi. Hakuna namna. Saa 4 usiku siku ya Jumapili tunakwenda kuandika historia nchini. Ndugu zangu wanahabari, hapa nitawakaribisha mmoja mmoja kwa haraka, wachache baadhi yao kuweza kuzungumza na nini malengo yetu kuelekea siku ya Jumapili saa 4 usiku. Saa 4 usiku tunakwenda kufanya nini? Ukiacha sisi mashabiki tuna nafasi yetu, lakini wachezaji wana nafasi yao. Wewe mmoja mmoja ulipo nyumbani wapi una nafasi yao. Na kitu kikubwa unachotakiwa kufanya ni kimoja tu. Hatuhitaji sumni yako, hatuhitaji nini. Kama uko Dar es Salaam, uko maeneo jirani ya Dar es Salaam, ni kukata tiketi yako sehemu husika kwenda uwanjani. Lakini kama uko mbali ya Dar es Salaam, mbali mno ya Dar es Salaam, tunachohitaji kitu kimoja tu. Kaa utuangalie kwenye TV, lakini huku ukiwaombea na kuwatakia kila la heri machampion hawa wekundu wa Msimbazi. Nikukaribishe Mtitu, kabla sijaongea maneno mengi, nikukaribishe Mtitu kwa haraka. Waambie na wajuze hasa wa Tanzania na mashabiki wa Simba nini tunakwenda kukifanya Jumapili pale kwa Mkapa saa 4 kamili usiku. Nini unakwenda kukifanya? Toa sauti Mtitu. Asante, sauti imetoka. Joka kapa vizuri. Kapa sikio vizuri. Kapa sikio vizuri. Inspector jiandae. Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Kwanza jambo moja kubwa ambalo mjako umelisema, tumepewa nafasi na CAF watu 35. Kwa jukumu letu kiwa mwana Simba Mtanzania yote hata kiwa Yanga, tuhakikishe tunakwenda taifa kutumia hizo nafasi zote tujae. Asiwe hata mtu mmoja amemisi. Watu 35 wote lazima tukajaze uwanja. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hiyo Jumapili ni siku ya kihistoria. Simba kwa mara nyingine wanakwenda qualify kwenda robo finali. Kwa hiyo sio vizuri siku kama hizi za historia ukiziona ukiwa nyumbani utahadisiwa nao. Basi uje uwanjani na wewe mwenyewe uwe sehemu ya historia. Kwa hiyo tunawahamasisha Watanzania, Simba ndo klabu inatupeleka katika ramani ya dunia sasa hivi katika swala mpira. Tumeona juzi FIFA wametoa viwango, Simba tumeambiwa watu wa 98 kwenye viwango kwa mujibu wa FIFA vya ubora. Kwa hiyo hii ni nafasi yetu sasa. Ni nafasi yetu sasa jamani, tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi kwenda pale. Tuko wasanii wengi sana, sisi ni wachache tumewakilisha kwa sababu wenzetu wengine wako field, wengine wameenda huko kwenye mkutano Dodoma, wengine wako maeneo tofauti, lakini tunaamini kwamba kwa kupitia nyinyi waandishi wa habari tuwahamasisha Watanzania kwa wingi wao waweze kuja taifa. Basi kwa sababu Simba akiweza qualify robo finali kwa mwakani tutakuwa na nafasi 4 tena za vilabu kushiriki. Wawili wakiwashiriki klabu bingwa na wawili wakiwashiriki kombe la CAF. Kwa ni waombe wa Tanzania jamani, popote pale mlipo, kiingilio ni kidogo sana. Tumeambiwa VPB shilingi 20,000 na vingilio vingine vya chini ni vidogo sana. Tujitahidi tufike uwanjani, tukawe sehemu ya historia. Na muda uliowekwa ni mzuri. Tunajua mfungo wa Ramadhani umeshaingia. Muda wote utakuwa ushafuturu, ushapumzika. Ile futari pia ishaka sehemu yake tumboni. Kwa ni muda ambao utaweza kwenda taifa kushangilia. Hata kama ulikuwa ulivimbirwa wakati unafuturu, muda wote kwa hata usharudi ushaka katika level yako. Kwa hiyo tukutane taifa jamani. La yangu tukutane taifa, tukawe sehemu ya historia. Sawa jamani. Asante. Bista dogo. Nami naongea kwangu dogo kama nikiwa shabiki wa Simba, mdau mkubwa wa mpira na burudani Tanzania na East Africa. Kuelekea kwenye mchezo huu tukae tufahamu mambo mawili. Tukae tufahamu mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, wasiotupenda huwa wanajifungia vimbani mwao wanaangalia mpira wetu. Hilo la kwanza bidi mzingatie sana. Wasiotupenda huwa wanajifungia vyumbani mwao au masebleni mwao na watoto wao wanakaa wanatuangalia, wanaenjoy football. Lakini jambo la pili, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Simba inatutangaza ulimwenguni kwa sasa. Yeah. Simba inatutangaza ulimwenguni. Na nisiwafiche, game yetu ya Jumapili inatoa taswira ya Tanzania katika mechi au katika ligi za Afrika. Mechi ya Jumapili inaenda kutoa taswira level ya mpira wa Tanzania hasa katika ushindani wa Afrika, lakini inaenda kutoa taswira namna gani tunakwenda kuwabeba wenzetu. Wanasema mtoto akiunyia mkono huwezi kuukata. Utanawa, utausafisha, utaendelea na maisha. Tuliwapa nafasi wenzetu, mliona walichotufanya, wameenda kututia aibu ndani na nje. Lakini je, Simba waache? Wako Azam wanahitaji supporta yetu. Mtibwa anahitaji supporta yetu. Sijui KMC wanahitaji support yetu. Je, mmoja alofanya kosa tunune sie? Na wahoji waandishi tunune? Jibu sio tusinune. Walitutia aibu, hatuna namna. Hatuna namna, tunakaa tunatazama tunawainua vipi wengine. Nisiwafiche. Kupitia Simba tunakwenda kubeba timu zaidi ya 3. Ama sivyo? Timu zaidi ya 3. Tukishinda mchezo wa Jumapili, timu zaidi ya 3 zinakuwa kupata chance za kuweza kushiriki mashindano, wanaenda qualify msimu ujao. Sasa leo Azam anatuombea dua. Tukatae dua yake? Tuikatae? Tuipokee. Leo Mtibwa anakaa naomba Mungu ibariki Simba iweze kuqualify hapa na sisi tupambane pakavu huku tupite. Kwa sababu gani? Ndio sehemu pekee Simba mwakilishi ambaye tunategemewa. Wenzetu wamejaliwa maneno mdomoni. Wenzetu wamejaliwa fitna. Wenzetu wamejaliwa kelele. Wao wenzetu sehemu za klabu wamegeuza machinjio na mafugio ya ng'ombe. Si Simba huwezi kuona upumbavu unafanya. Yaani klabuni uanze kuweka mifugo huwezi kuona. Una zawadi yako utaelekezwa sehemu maalum, nenda machinjioni mpeleke ng'ombe, tunakuja tunampokea, atachinjwa, watu watachukua kitoweo. Huwezi kuchukua ng'ombe mfugo ukaupeleka klabuni. Sasa hiyo ni klabu au zizi? Niwaambie, Simba ni klabu ya mpira. Simba ni klabu ndio maana ukitaka kuwa na fundraising utaanzisha kitu cha fundraising kinajitegemea. Simba haiwezi kuiona imechanganya, ina focus kwenye mpira. Wenzetu wametoka kwenye mpira wamekuwa fundraising. Na sio dhambi, kila mtu unajikuna unapoweza. Kwa hiyo kwenye mpira tuachiwe sisi. Unaweza ukawa mzuri katika jambo fulani na mwingine mzuri katika jambo fulani. Sisi ni wazuri wako ni football ndani na nje. Kwa hiyo kikubwa mimi niwaombe wanahabari. Wanahabari wengi mmekuwa mkini DM. Mwingi yako inakuaje? Timu za mpira mguu zinapungua sasa hivi. Tunao timu nyingine imeacha kabisa swala la kucheza mpira. Wamekuwa wao kaziao kuchangisha michango, kuchukua michango ya watu, haijulikani imefika bei gani, wanapika watu. Nikamwambia jamani hiyo sio kazi yangu. Mimi kazi yangu kumhamasisha mchezaji au shabiki mmoja mmoja wa Simba kwenda uwanjani kuangalia mpira. Na hii ni wape onyo viongozi wa Simba. Ni wape onyo viongozi wa Simba. Tena nazungumza moja kwa moja na Modeoji pamoja na Try Again, mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya Simba. Wasije wakatuchanganya. Wasije wakatuchanganya katika vitu viwili. Wasituletee issues za fundraising, timu igaweke kituo cha kuchangisha michango hatutaki. Au wasije wakatuletea mambo ya mifugo, wao tuanze kutafuta mbuzi kwa mashabiki tuchukue tufuge hatutaki. Wakitaka kuanzisha mazizi wamtafute Kumbila Moto, mstahiki meya wa Ilala. Tutafutie eneo pale Gongo la Mboto, wapi pale? Machinjioni, tunaendea eneo tulitengeneza la Simba ndio wafanye. Wasichanganye. Msimbazi ibaki kitovu cha mpira, kiini cha mpira ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Naudia tena kwa viongozi wa Simba, kuna vitu vya kuiga na vitu sio vya kuiga, vya kuvipotezea kabisa. Na ikiwezekana vya kulaaniwa, lazima uchague. Kwa sababu kuna NGO, Doris Mollel atafanya kazi gani? Doris Mollel na foundation yake ya mtoto njiti atafanya kazi gani? Kama wewe unaenda kuingia kazi ya Doris Mollel, Doris Mollel atafanya kazi gani? Kazi yake kupeleka vitu, watoto waliishi mazingira magumu, wanaumwa atapeleka vitendea kazi, dawa, nini. Tumeona na mheshimiwa mwalimu anampokea anampongeza juzi, kampongeza. Doris Mollel Foundation unafanya kazi nzuri. Na kila mtu ameona alichokifanya, anawafuata watu walipo na matatizo. Sasa lazima kila mtu akae kwenye professional yake. Kama ulichagua mpira tupe burudani ya mpira, usituchanganye. Mmeona mheshimiwa Mstakimia kumbila moto anapambana na machinjio nzuri kwa sababu kuna wafugaji wana shida napo pale. Kwa hiyo kama wameamua kuacha kucheza mpira waende kwa wafugaji, watu wachie huko. Msichanganye, msichanganye mpira na vitu vingine. Ni sumu kubwa. Na nyinyi waandishi mnatakiwa mkemee. Juzi nilikuwa namsikia Mwambino anaimba kwa nini timu zetu hazifanyi vizuri. Alikuwa anaimba. Muda mwingine Mwambino tusimuone anaimba kweli. Timu zinachanganya vitu viwili kwa kitu kimoja. Ukiamua kuwa timu ya mpira itakuwa timu ya mpira. Ukitaka kufanya fundraising, chagua upande wa fundraising, fanya fundraising. Ungana na kina nani Doris Mollel kule. Mnakaa mnafanya kazi vizuri ama sivyo? La mwisho, mashabiki wa Simba kokote mlipo, nimeona ofa nzuri imetolewa na Fred Vunjabei kupitia maduka yake yote ya Vunjabei. Nimeambiwa kokote ulipo unapata jezi kwa shilingi 1035 unaletewa bure ndani ya mipaka ya Tanzania. Makofi kwa Fred Vunjabei. Mmeona tofauti ya mfanyabiashara msomi na mfanyabiashara piga mdomo. Anaangalia opportunity cost. Opportunity cost. Mashabiki wa Simba wana raha. Mashabiki wa Simba wanataka kwenda kushabikia timu yao. Ni wafanyie nini? Leo Fred Vunjabei na maduka yake yameingia katika historia ya taifa hili. Hakuna kampuni, hakuna timu iliyowahi kufanya hivi kuelekea kwenye mchezo mkubwa kuwauzia jezi mashabiki zake kwa shilingi 1035 lakini unaletewa bure kokote ulipo. Imagine leo mtu yupo Kazura Mimba ninapotoka mimi kijijini kule. Alikuwa anawaza atapata wapi visit Tanzania. Mnyama kama huyu. Jezi kali kama yataipata wapi? Lakini nisiwafiche. Kazura Mimba mtaa ninaotoka mimi, mzee wa mtaa Rajab Juma Kindagure, wote vijana wana jezi zimewafikia leo mchana. Kuwachangisha mchango kuchukua hela zao, tutaingilia professional za watu. Tumpigeni makofi sana Doris Mollel. Kwa ujasiri alokuwa nao mbali na kuingilia kwenye kazi yake, lakini amepambana kusimama. Bado anahudumia Watanzania, hajachoka. Hilo ni kubwa kote wana Simba. Shime kokote mashabiki wa Simba mlipo, naomba mje Jumapili tukutane saa 4 kamili usiku. Wale Waislamu wenzangu tutakuwa tumefunga, tunanjona daku yako pale. Unakula daku ukikuwa na furaha. Yani tunampiga mtu alafu tunakula daku pamoja na wachezaji pale. Tutakula daku, tukimaliza kula daku tunarendemka zetu majibani mwetu. Maana tunakuwa ndani ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Na inshallah biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kumsambaratisha huyu bwana vibaya mno. Uongo kweli? Kweli kabisa. Tunakwenda kushinda kwa kishindo. Huu ni upande wetu. Harmonizer alisema kwani wao waweze wana nini na sisi tushinde tuna nini. Huu ni mwaka wetu. Huu ni mwaka wetu. Simba nguvu moja. Asanteni waandishi wa habari. Naomba nimalizie komedi wangu hapa ili tupumzike. Karibu.